Ah, tangazo, tangazo, tangazo. Kila mwenye mtoto Lamu boys form 1, form 2, form 3 aombwa afike, mzazi afike na mtoto wake. Kuna scholarship zinaendelea. Fanya bidii ufike saa 3. Alafu ule form 2, form 1 kwenda form 2 au form 2 kwenda form 3 aende saa 8. Wale wa form 1 waende asubuhi. Na wahakikishe kesho saa 3 kuna scholarship inatolewa. Wodi ya Mkomani, Lamu boys secondary. Fanya bidii ufike tafadhali.